Na mtazamaji, waziri wa habari na teknolojia Eliud Owalo amewataka mashabiki wa Gor Mahia kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu hiyo Jumapili katika dabi ya pili ya mashemeji ya msimu huu. Owalo, ambaye pia ni shabiki sugu wa Gor Mahia, alitembelea timu hiyo katika kambi yao ya mazoezi mjini Thika katika uwanja wa M-Pesa Foundation. Mashabiki wa wapinzani wao FC Leopards wamekuwa thabiti kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu. Gor Mahia inaongoza jedwali kwa pointi 9, wakati FC Leopards wanashikilia nafasi ya 8 zikiwa zimesalia mechi 8 misimu kukamilika. I've said many a time before and I want to repeat that there is no need for the private sector or corporate entities to start their own football teams. Yeah? Because sponsorship to any sports entity is for purposes of marketing and branding. And the greatest branding you can get as a corporate concern or a private sector entity is through the community football clubs. Although ni game ya ku yeah, I'm a fans ku brag, but sisi kama team tuko tu na aim ya kushinda league, tunataka ku retain league, so tunachukua tu each game at a time na tunataka 3 points.